Me not pay an fake smile. I don't know why. Matiso chinja maji moyo wangu ndani cry. Na pay an fake smile, my best on a furai. Eh, kumbe ndani mina die. Ni kama nimefungwa misti wezi bonga. Na baki ndani naumia. Mawazo ni kibao kichwani yananisonga. Siwezi kuchechilia. Najua mwana umeni kujikaza. Nikijaribu bonga nitalegeza. Nani vipi mabeshtu wangu watanibeba. Wataniona kama nimezembea. Inanipidi mini nyamaze. Nikijaribu juu chini bora njikaze. Staki nije ni washangaze. Nitaharibu jina langu mulisambaze. Inanibidi mini nyamaze. Nikijaribu juu chini bora njikaze. Staki nije ni washangaze. Nitaharibu jina langu mulisambaze. Hivi vita vyangu vya kindani. Napigana vitamina nani. Hivi vita vyangu vya kindani. Hivi vita vyangu vya kindani. Napigana vitamina nani. Hivi vita vyangu vya kindani. Fight. On the red corner, ni thoughts zangu. On the blue corner, ni thoughts zangu bado. Zin exchange blows, quick and fast. My mind your ring, inner self your audience. But diary kwa dilemma, thoughts versus thoughts. Punch against punch, soon takuwa knocked out. Lakini strong tu wangu, strong tu wangu, strong tu wangu. Tu wangu, siyezi shiana eh. He battle na fight alone till the end. Strong to wangu. Punching gloves, shagioka rifles. Inner emotions in a aim against each other. In a selfie, ko right in the middle. Shots fired. Niko badly wounded, Danny. Lakini strong to wangu. Strong to wangu. Hapa kuna ceasefire. Na shoot till the last bullet. So natumia smile ka bandage. Kukava rap zile dance niko nazo moyoni. Kuishia normal life ndo imekuwa my bulletproof. Ndo wasee wasinoti. Strong to wangu, but my mind is a crime scene. Do not cross. My soul was murdered in cold blood. I'm a dead man walking. Strong to wangu, but I give life to others through my deeds. Cause itaki wafike place nimefika. Kushe a smile in public, but kushe tears in private. Niko at peace with others, but inner self niko in conflict. It's a war zone, nuclear weapons about to be launched. I'm at emotions, stress isha take cover. Bitterness is on the front line, and then they call for backup. Loneliness image restock, dilemmas is on their marks. Ready to fire, song to wangu. Rage your sniper, silence your marksman. Solitude ndo army, one man army, strong tu wangu. Ni battle siyezi shiana msi. Lakini, hizo ni za kindani. Za inje, nimeshikilia kamba mkononi. On the red corner, ni thoughts zangu. On the blue corner, ni thoughts zangu bado. Zine exchange blows, quick and fast. Strong tu wangu. Kijana usilale. Lale, lale, kijana usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado dreams zangu naziona in blurry visions. Destiny ko horizon. Niko safarini naelekea lakini gari lisimama. Reason ilemewa juu barabari kwa limaututi. Niko na determination ya kutrek. But obstacles zinifanya kiwete. Long before nipate na ulia gari. Waliniambia with support and love from family. Nitafika, but what's a man to do? If family is a phrase, just a phrase. Ju love ilipoteza meaning. So ni kama ku left, ju I did right. But all my rights ilikuwa abused. What's the use? As a lone ranger nilizoea pain. Ju kiweleza shida zako wana kucheka. So ni kala nkujikonsole na lika. Ju prophecy za babu zilikam to pass. Aliniambia dunia itaribika. Ju roho za watu zitavunjika. Ni juzi tu kafiri aliongezwa cheo. Huku mwandani wa dini alila kusingi. Hizi ndio watoto wako walifukuzwa chuoni. Chanzo ni kukosa karo. Hata fedha za chakula ni nadri kama kuona ndovu ikitaga mayai. Anakufa kwa njaa huko watoto wa kafiri wakilemewa kula jutumbo ishaji.
ja, najua ja, siko written all over my body. So na ficha na nguo na vaa, na ugopa kuitisha usaidizi kwa mzazi. Justesa konazo staki mzigo mpuzi uhai. Nimepitia barabara ya makamoto na tones, bila kiatu na chare carpet nilikotoka. So siniambie ni kuonyeshe scars. Juni pain nataka kuforget, pain nazidi kuregret. Pain nataka kuforget, pain nazidi kuregret. Demons in my head. So nasafa huku mtani kingoja mali mbali ya upo wa bahari ambako mwisho uonekani. Demons in my head. The calm on my face is an ongoing scene. My skin is on fire, I burn from within. I'm in the darkest, deepest place one can travel alone. A solo journey filled with struggles and groans. Thoughts begin to eat away, makes me want to end it today. Cluttered mind, cluttered thinking, it's hard to keep in touch with what's happening around me. People say I have a lot going for me. I'm sorry, but I just can't see. I can't see because the worst enemy is not my life, but inside of me makes me want to end it today. If I turned around and walked away, will you notice I'm gone? Will you then care? When you look at me, do you see the smile on my face? Or do you see the tears I fight to hold inside? I try and try to ease the pain. A fallen effort with no gain. The calm on my face is an ongoing scene. No one will save me. On the red corner, on the blue corner, Nani, kuna go through a lot. Society imekufunza vibaya. Atulie. Brother, Leah, Sade, Leah, Sister, Leah, Jana, Leah, Dada, Leah, Sade, Leah. Feel free to shed your tears. Speak to someone. Jiachilie, Mizizi Afrika. Yeah! Moto sana, sindio?